Matawana Keumbu Pastors Prayers Network Welfare Association KPPNWA litukulia ni gono wagen rena masobabo anemono achinsem aigase county ya Kisii kulingana na barandi ya buni kwego robisi ya wana kotebu ni chikunyara kukonya aso kunyara kwa nekibu nangu ikirani bana mangana ya masabu kuja chinsem uchonsin ni kuchinga kutira seki umbe kibate vile unambali getu kunyara kusavere chinsem anemono litukulia ni kwanyara kusavere ensemeri yere mwiju kutoka sebali nene ya Kisii Keroka kubwati kani basikini menge ya roka nge komenta kana stinga ki asensem yo wetra sobisi ya boni kwa ate birubuna nenyara kuru wabu kuru wabu kuchia sa wanto wansi patati kuligere liye dini asoko tewe nchiria mjo kunyara kubugata ni ya wanto wansi kuru wachikanisa chonsu muna toku manjigo ni mulike ito dipona asanya asema asante ewe mungu wangu aso kubugata na kwa barande vichikanisa ao ao chege pentekoste Omu sangereka na omu nene ime yomo choke umbu, igobare tamo aseganga, yoku igorechia visi chobo koreli. Hiki ni kikundi kimeungana na makanisa mbalimbali. Makanisa haya, lengo letu ni moja. Kwanza kuhubiri neno la Bwana na kufanya maombezi na kufanya kujenga makanisa. Kama vile kitabu cha Agai kinasema, pandeni mlimani, ukalete miti, mkanijengee nyumba, nami nitafurahia nikiona nyumba nzuri. So kwa siku ya leo imekuwa ya baraka kabisa. Tumeona wachungaji wametoka sehemu mbalimbali, makanisa mbalimbali, na tumeweka misingi iliyo thabiti, na hata mkiona tunapoongea tunaongea kwa hiyo ofisi yenye ambayo imechana na neema na utukufu wa kipekee. Chinga kecho boigoni go bakoleta ro ya bene bakorwa no mbisho bwesekire ndubi Asogo sabera jibara kubwate karane mbibasakano ya berege kwa ene kiguwa orogongorwe asa matukakuru maega. Tumesimama Jehova tukitangaza ya kwamba maraba wewe ndiye mtawara. Tunakataa maafa ya kila aina. Lazaa guli kutembea barabara, kutangaza baraka katika barabara zetu ili kuweko na usalama. Jambo lingine ni kutangaza hali nzuri katika constituency hii ili kila sehemu hata wale ambao wako mbali na sehemu ambao tuliweza kufika na tumeupaka huu mji wa Kiumbu tumeupaka mafuta kutangaza ya kwamba roho wa Bwana akae hapa hata watu wanapofanya biashara bingu vya juu bingu ambao vinatamanika watu wanatoka mbali wanakuja kuchukua vitu kutoka hapa na wanavichukua kule Ekiombe kiongi ya Kiumbu Pastors Prayers Network Welfare Association Ngobono kigure chiabisi, asi ganga yokoro kia obu asioku na kubareta amo na voi gokurandie nchiri yekene. Lengo la ofisi ni kwamba, hapa liyo kila documents za kila kanisa, risiti zote na habari zote zinahusiana pesa na zimekuwa na ofisi ili waweze kutoa habari zao za watu wao, members wao, ili wametoa pesa zao. Nanyina bo, asi ganga yokurandia nchiri. Iko bagenderete gusabira murembe imenyense ya Kenya na boigo kwenyole county ya Kisii asibakuburia barayi gutwaro bwamo ili banyare gusira amagenderero chingongo ao ao So kwa siku ya leo tumekuja pamoja mimi nikishikilia kama treasurer wa hiki kundi imekuwa ni kushikilia maombi mawani kuendeza makanisa yafanikiwe katika udhaifu mbalimbali na mchungaji Lengo letu ni kuweka umoja wa wachungaji na kuombea amani katika Kisii County yetu kwa jumla. Tukienda kwamba kwa sababu tunatoka kwa hii sub county tumekuja kuungana pamoja Kiumbu ili turejeshe ile umoja wa wachungaji wetu katika kikundi hiki chetu ambacho tumefungua ofisi kwa sababu ya kuonyesha uwazi uongozi ambao unatamanika na kuonekana. Jina la Yesu Kristo tunatangaza amani. Tunaenda kuachilia maombi na Mungu anaenda kushuka katika barabara hii. Ginko ripotelia egeta seni kiaona mbele ya Moke Ndizi TV kurumo chioke umbu. Yugotoka imeye bunge ya Nyaribari chache imeye county ya Kisii. Literia nenkoro kwa Deepon. Asanya.